Tuko na adui nne kama wa Kenya. Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Tukimaliza haya, Kenya itainuka. Sasa ya raisi kumaliza ni ufisadi. Ufisadi ni hujuma ya mali ya umma. Wale ambao wanaingia pale na wanatoboa hazina zenu, wanarogota pesa, alafu natoka naye wamebeba na magunia. Hiyo unafanyika ni kweli, hakuna uongo. Ulu alisema ati kila siku Kenya inapoteza shilingi bilioni mbili. Kwa mwaka moja inakuwa kama bilioni 700. Na bilioni moja najua ni milioni alufu moja. Milioni alufu moja ndiyo bilioni moja. Kwa hivyo bilioni mbili ni milioni alufu mbili. Unasikia hiyo kiasi hiyo. Tukiziba pale ambayo hiyo pesa inatoka, wa Kenya watatajirika kabisa. Sawa sawa. Pili, manake nyinyi hapa mnapiga toa ushuru. Mnatoa ushuru kila siku, upende usipende. Unajua ukiingia kaduka pale, mama amenunua chumvi pale, ametoa ushuru. Ukaingia sukari, ushuru. Nunua makati, ushuru kubwa sana. Ukivuta sigara, ndani yake. Umekunywa soda, hiyo ndani yake. Ukikunywa ile one for the road, sasa hiyo ndani kabisa. Hiyo ni ushuru ambayo wanarogota kwenu kila siku. Unaelewa sawa sawa? Ili wafanye wewe nini? Ili watoa huduma kwenu. Ili wajenge barabara, hospitali ijengwe pale, na ndani yake iwe dawa, na iko vifaa ya kutibu watu, manases na wadaktari. Tumeona vizuri? Mashule zimejengwa. Mabarabara ijengwe, iwekwe lami. Sawa sawa? Lakini haya yote haifanyiki sawa sawa vile inatakikana. Iko sababu, manake mingi ya pesa ambayo inatoka kwenu haingii kufanya kazi kwa wananchi. Inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Hiyo tutazuia. Tumeelewana vizuri? Alafu pande ile nyingine, manake wananchi wanataka wapewe fursa ya kufanya kazi ili Kenya itajirike.